السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم شكر الله نسالة نسلام سمويندين براجومب نتمنيت محمد يينا واتوان بانكواكي نما صحابازي na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema ahadi siku ya kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Naam, siku yetu hii ya leo tumependelea tuchukue kitabu kinachoitwa Al-Manhaju As-Salafiyu, ambacho kitabu kimeandikwa na Ustaz Dr. Muhammad ibn Umar Bazamon hafidhahullah, Allah muhifadhi. Ni mmoja miongoni mwa walimu wa huko katika Makka. Kitabu hiki Al-Manhaju As-Salafi, Manhaji ya Salafi. Kwa nini tumechukua hichi kitabu cha Al-Manhaju As-Salafi? Au kwa nini tumeweka darasa hili la Manhaji As-Salafi? Kwa sababu leo kitu salafia, neno salafia ni neno ambalo watu wamelichukua kwa mitazamo tofauti. Kuna watu wamelichukua kwa mitazamo tofauti. Kuna wale ambao wamelichukua kwa kheri, bimana kwa mazuri, na kuna wale ambao hawakulichukua kwa mazuri, bali wameona kwamba ni dini mpya ambayo imekuja. Wengine wakaona kwamba si dini mpya, bali ndio mwenendo wa haki ambao unafaa kufatwa. Kwa hiyo sawa na migogoro, aidha sawa na maneno ambayo yanapatikana katika jamii, katika mujtamaa, tukaona kwamba pana ulazima tuchukue kisomo hiki, watu kuweza kukisoma, tupate kukielewa, tuone kweli, je, hii salafia ni kweli ni dini mpya, au hii salafia ndio mwenendo uliokuwa wa haki. Kwa hiyo ndio sababu imetupelekea sisi kuchukua hicho kisomo. Leo utasikia tukisema, aidha ukisikia wanasema fulani salafi, fulani si salafi. Hayo maneno baadhi ya watu yanawabana na kuwakera. Wanaona kwamba wanakwambia hapana, hivyo vitu vyote havifai, havijuzu. Katika kusoma kitabu chetu hiki, ndipo tutakuja kuona kwamba inajuzu ama haijuzu. Allah atuafikishe, na pia tunamomba Allah ajalie darasa letu hili liwe lenye manufaa na matunda kwa mujtama, kwa kila Muislamu atakaye fikiwa na darsa hili. Shehe wetu kitabu chake amekiita Al-Manhaju As-Salafiyu, taarifuhu wa simatuhu wa da'awatuhu al-islahiyya. Manhaji Salafi, taarifuhu, kuitambulisha ili kuweza kuijua, wasimatuhu, na alama zake, kusema uijue Manhaji Salafi vipi, alama zake ziko vipi. Wa da'awatuhu al-islahiyya, na da'awa yake au wito wake wa kutengeneza. Shehe ameanza kwenye kitabu chake kwenye peji ya pili
Alipoanza na utangulizi innal hamda bismillahir rahmanir rahim innal hamda lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله هو تانغوليزي ambao الشيخ ameanza ni khutba alhaja ni utangulizi wa kisunna ambao mtume alikuwa akifunza maswahaba zake na khutba nyingi za mtume alikuwa akitembelea utangulizi huo mukaddima huo ambao ukiendelea ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا أبو بكر واونجي وينزاكو وي يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الكلام كلام الله شيخ انا اسمع Hakika maneno aliyokuwa ya kweli zaidi ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko mwanzo tukufasiri kwa sababu ni maarufu bila shaka inafahamika. Maneno aliyokuwa mazuri ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khairal hadi hadi Muhammadin. Na uongofu uliokuwa bora ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharral umuri muhdathatuha. Na mambo yaliokuwa mabaya ni mambo ya kujianzishia, mambo ya mapya mapya. Wa kullu muhdathatin bid'ah. Wa kullu muhdathatin bid'ah. Na kila jambo jipya lenye kuzuka ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala. Na kila uzushi ni upotevu. Wa kullu dalalatin finnar. Na kila upotevu ni wa motoni, na kila upotevu ni motoni. Allah atuweke mbali na uzushi na wazushi na upotevu, na atuweke pia mbali na moto. Sheikh akaendelea kusema ama baada ya hayo ambayo tumemaliza kusema hapo juu, fa hadha kitabu anil manhaji salafiji ta'rifihi wa simatihi wa da'watihi al-islahiyya. Hiki ni kitabu cha manhaji salafi, kuitambulisha, kujua alama zake jinsi zilivyo, na dawa ya manhaji salafi inapaswa kuwa aje. Ni kitabu ambacho shekhe amekuwa anatoa muhadhara kwa waliokuwa wanahudhuria katika daura ya kielimu. Ambayo ilifanyika mwaka 1429. Sheikh akaendelea kusema waqad adartuhu ala thalathati maqasid wa khatima. Kwenye kitabu hiki nimileta au nimitembelea au nimizungukia kunako maqasid, makusudi, mai makusudio aina tatu, bimaana nimileta nukta tatu, wa khatima na hitimisho.
Nukta ya kwanza ambayo Sheikh ataanza kuzungumzia, al-maqsad al-awwal, ta'arifu al-manhaj salafi, kuitambulisha manhaj salafi, wa usuluhu, na usuli zake, misingi yake, wa hukmu itiba'ihi, na hukmu ya kuifuata manhaj salafi, wa fadluhu, na ubora wa manhaj salafi. Nukta ya pili Sheikh atazungumzia simatul manhaj salafi, alama za manhaji salafi. Na nukta ya tatu Sheikh atazungumzia ad-da'watu al-islahiyatu fi al-manhaji salafi, wito, ulinganizi uliokuwa kwenye usawa ndani ya manhaji ya kisalafi. Kisha mwisho hitimisho yake akasema, fi kalimati li ba'd al-a'imma fi luzumi sunnati wa ta'allumi ad-din, ataleta baadhi ya akwali za wanazuoni zinazoonesha ulazima wa kulazimiana na sunna na kuisoma dini. Sa'ilan Allah li jami'i tawfiqi wasadadi warashad. Hichi bimaana, hizi ndizo nukta ambazo shekhe atakazo zizungurukia kwenye kitabu chake hichi, kitabu kidogo ila chenye faida zilizokuwa nyingi. Bila kupoteza muda, tuingie moja kwa moja kwenye makusudi ya kwanza, bimana kwenye nukta ya kwanza, ambayo ni taarifu almanhaji salafiji, wa usuluhu, wa hukmu tibaihi, wa fadlu, kuitambulisha manhaji salafi na misingi yake, na hukmu ya kuifuata manhaji salafi, na ubora wa hiyo manhaji salafi. Tuone, je, inajuzu kuifuata manhaji salafi? Nini maana ya manhaji salafi? Hii salafi ambayo tunachegua nasema salafi ina misingi gani? Hii salafi ina ubora gani? Hayo ndiyo ambayo tunataka twende kutazama. Sheikh alianza nukta ya kwanza akasema almanhaju. Neno almanhaju huwa sabilu wa tariqu alwadih. Almanhaju ni neno la Kiarabu. Kwa maana yake mkiarabu tunasema as-sabilu wa tariqu al-wadih. Al-manhaju kwa Kiswahili tunasema mwenendo. Huwa sabilu ni njia, hiyo manhaj ambayo tuko tunazungumzia ni njia, wa tariqu al-wadih tena ni njia iliyokuwa pana, iliyokuwa wazi. Kwa hiyo ifahamike tu kwamba vile almanhaj maana yake njia au mwenendo uliokuwa wazi. Njia yote iliyokuwa wazi, barabara iliyokuwa wazi, ndio tunasema kwamba ni manhaj. Hiyo ndio maana shekhe alileta katika upande wa lugha. Lakini hii neno pia almanhaj kwenye lugha ya Kiarabu lina maana nyingine ambayo tunasema al-khutta, al-khuttatu, yani mikakati, mpangilio, barnamij. Al-manhaj maana yake ya kwanza as-sabilu al-wadih au at-tariqu al-wadih, njia iliyokuwa wazi, iliyokuwa pana. Maana yake ya pili al-khutta au al-barnamij, njia, mikakati au mipangilio. Na ndio maana wanasema manhaju ta'alimi, mikakati ya kufundisha, program ya kufundisha. Anaweza akaja mtu akakwambia mathalan, Madina mnasoma manhaji zipi, yani mna programu zipi mnazozisoma? Ndio maana, ndio makusudio yake hapo, manhaju ta'alimi, programu mnazozisoma. Hizi zote zinarudi katika maana ya kwenye lugha. Haya,
Ama shekhe anasema, walmuradu huna, makusudio yanayokusudiwa hapa kwenye hii nukta yetu tunaposema almanhaju as-salafi. Nini maana yake? Maana yake, at-tariqatu wal-khuttatu al-marsuma al-wadiha alati yajiri alaiha liluusuli ila maarifati maa. Ni mikakati, mipangilio, ninjia. Ninjia na mikakati ilio chorwa, ilio pangiliwa vizuri, ilio kuwa wazi, ambayo mtu anaitembelea kwayo ili kuweza kufikia ujuzi wa kitu fulani. Ndio maana tukasema, tunaposema almanhaj kwa maana ya lugha tariqul wadih, njia iliyokuwa wazi, kwa maana ni njia ambayo mtu anayoipita ili kufikia kitu fulani. Manhajut ta'alimi, yani njia ya kufundisha au program ya kufundisha, kwa maana ni program ambayo mwalimu anatumia ili kuweza kufika kwenye malengo yake wakati atakuwa yuko anafundisha. Hiyo ndo manhaj. Almanhaj ndo maana yake, kwa maana njia, mwenendo, mwenendo, manhaju taalimu, mwenendo wa kufundisha. Huyu mwalimu yuko na manhaji gani katika kufundisha? Ana mwenendo upi katika kufundisha? Hilo ni neno shekhe alikuwa anafasiri neno almanhaj. Tunakuja kwenye neno lingine as-salafiju, maana tumepewa neno almanhaju as-salafiju. Almanhaju mwenendo, as-salafiju nini maana yake? Wasalafiju nisbatun ila salafi, ni nisba, ni unasibisho wa kwenye neno linaloitwa asalafu. Ukisema asalafiju unakuwa uminasibisha kwenye neno asalafu. Hii asalafu nini maana yake? Asalafu nini maana yake, ili watu tupate kuelewa vizuri zaidi. Neno as-salafu kwenye lugha ya Kiarabu liko na maana ya al-mutaqaddimu, kama jinsi alivyosema Imamu Ar-Raghib kwenye kitabu chake Al-Mufradat fi Gharib al-Qur'an, ukurasa wa 244. As-salafu bimaana al-mutakaddim, aliyetangulia. Al-mutakaddim, aliyetangulia. Ndio tunasema as-salafu, aliyetangulia. Kwa lugha ya nyumbani tunasema abakurambere. Kwa hiyo as-salafu bimaana al-mutakaddim, aliyetangulia. Na ndio shekhe hapa katuambia, wa kullu man taqaddamaka min abaika, kila aliyekutangulia kwa baba zako, wa qarabatika, na kwa wale waliokuwa watu wako wa karibu, hum salafuka, hao tunasema kwamba ni watangu wako, bimaana ni waliokutangulia. Tukileta kwenye wingi, tukiweka kwenye jamu ya wingi, tutasema sulafun, bimaana waliotangulia wengi, au aslafun, yote hiyo inakuja na maana waliotangulia. Walqaumu sulafu, ukisema kaumu waliotangulia, ya waliotangulia, maana yake almutakaddimuna, waliotutangulia huko kabla. Haya, hivyo ndivyo shekhe alivyotuambia. Kwa hiyo ukija kutizama au mtu akirejelea katika vitabu vya lugha, atakuja kukutana walizungumzia hivyo kwamba as-salafu maana yake alitangulia, kama jinsi alivyosema mwanachuoni mmoja miongoni mwa wanachuoni wa lugha, tena ni mwalimu wa Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, ambaye anaitwa Al-Firuz Abadi kwenye kitabu chake Al-Qamus Al-Muhit, kitabu cha tatu kurasa 158,
anasema wasalafu wa kullu man taqaddamaka min abaika wa kharabatika. Ile taarifa ambayo shekhe ametuletea, kila aliyekutangulia kwa baba zako au kwa watu wako wa karibu, tutasema as-salaf. Naam. Kwa hiyo neno salafu kwenye lugha ya Kiarabu ni waliotangulia. Shekhe akaendelea kusema wa minhu, na ndipo panatokea kutokana na neno hilo salafiju, ambalo ni kujinasibisha na watu waliotangulia. Kuna mwanachuoni alikuwa anaitwa au alikuwa anajiita Abdurrahman ibn Abdullah as-Salafiyyu al-Muhaddith. Abdurrahman ibn Abdullah as-Salafiyyu, bi maana anajiita kwamba yeye anafuata wema, anafuata waliomtangulia. Al-Muhaddith, tena alikuwa mtu wa hadithi. Wa akharuna mansubuna ila as-Salaf, na wengine wote wenye kujinasibisha kwa wale waliotangulia. Bimaana tunaposema almanhaju as-salafiyu, maana yake mwenendo wa waliotangulia. Ndio maana ya neno almanhaju as-salafiyu, mwenendo wa waliotangulia. Upande wa kilugha, mtu anaweza kujiuliza, waliotangulia palikuwa wanafiki, pamekuwa marawafid, pamekuwa makhawarij, je, wote wale ni masalafu? Wote na wenyewe wamesha tutangulia? Tunakwambia hapo, tulikuwa tunakupa maana ya kwenye lugha kwanza. Tukisema almanhaju salafi, tunakuwa tumekusudia nini sasa? Sheikh anasema wal muradu huna, makusudio ya neno as-salafia, ma kana alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wa sallama wa ashabuhu radiyallahu anhum wa man tabi'ahum bi ihsan. Mtu yoyote akijaka kuuliza as-salafia nini maana yake, mwambie as-salafia maana yake ma kana alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wa sallama wa ashabuhu radiyallahu anhum wa man tabi'ahum bi ihsan. Ni yale ambayo mtume amekuwa ndanimo, mwenendo ambao ulikuwa ni mwenendo wa mtume na maswahaba zake pia hivyo hivyo, na wale waliowafuata kwa wema. Hiyo ndio tunaita manhaj salafi. Bimaana wewe ukifanya kitu ambacho mtume hajakifanya wala maswahaba zake hawajakifanya, wala wale watu wema wanafunzi wa maswahaba waliomfuata mtume na maswahaba hawajakifanya hicho kitu, tunakwambia kwamba wewe hicho kitu umekifanya sio katika manhaji salafi. Umeenda kinyume, khalafta manhaji salafi. Umekhalifu manhaji, umekhalifu mwenendo wa wema waliotangulia. Na ndio maana kwa kuwa zama zilizotangulia palikuwepo watu wachafu, palikuwepo wanafiki, palikuwepo makhawariji, palikuwepo mashia, maibadhi, yale makundi makundi potofu yote yalikuwepo. Ndio maana ukisema manhajus salaf ukaishia hapo, bi maana mwenendo wa waliotangulia, utakuwa umekusanya wote. Ndio maana ikawa inasemwa manhaju as-salafi as-salih. Manhaju as-salafi as-salih, mwenendo wa wema waliotangulia. Kwa nini tunasema manhaju as-salafi as-salih, mwenendo wa wema waliotangulia? Ili wale ambao walikuwa si katika wema, wale walikuwa wanafiki, wale makhawariji, wanatoka, hawamo katika huyo mwenendo wa kufatwa, hao wanatoka, hatuwafati. Hiyo ndo almanhaju salaf, au ndo taarifu ya neno as-salaf. Na hili neno, katika kuendelea kwenye tafsiri, shekhe anatuwekea sasa kwa pamoja, utakaposema almanhaju as-salafiyu,
ili neno nini maana yake? Huwa at-tariqu allati, ni njia ambalo, ni njia ambayo, yahsulu biha tahqiqu al-mutaba'a, hupatikana kupitia njia hiyo uhakika wa kufuata, lima kana alayhi ar-rasul wa ashabuhu, yale ambayo mtume na masahaba zake wamekuwa emo. Bimaana tunaposema al-manhaju as-salafiyu, unakuwa maana yake ni njia ya kufuata, njia ya kukufikisha kwenye uhakika wa kufuata yale ambayo mtume na masahaba zake wamekuwa ndanimo. Shekhe akasema, au ukipenda mfumo mwingine unaweza ukasema, السير على طريقة الصحابة في اتباعهم للرسول صلى الله عليه وسلم والأخذ بالأثر. Kutembea katika njia ya maswahaba kunako kumfuata kwao mtume صلى الله عليه وسلم na kuchukua athar, kuchukua dalili. Bimaana ukisema al-manhaj as-salafi, bimaana ni mtu kutembelea njia ya maswahaba katika kumfuata kwao mtume. Jinsi masahaba walikuwa kimfuata mtume na wao natembelea ile njia, ndio tunasema al-manhaj as-salafi, njia ya wema waliotangulia. Ndio maana tunapenda kuambia watu sana, kitu ambacho mtume hajafanya wala masahaba zake, bimaana wale wema waliotangulia hawajafanya hicho kitu, basi hicho kitu hakiwezi kikawa khairi. Hicho kitu hakiwezi kikawa khairi. Hiyo ndio taarifu ya neno al-manhaju as-salafi. Bimaana leo kesho mtu yoyote akikuuliza manhaju as-salafi, au kwa neno limoja as-salafia, nini maana yake? Mwambie salafia maana yake ni kufuata yale ambayo mtume na masahaba zake walikuwa ndanimo, na wanafunzi wa masahaba pia wakafata. Na ndio maana wanazuoni wakasema, tunapotaja neno as-salafia inakuwa imekusanya zile kuruni mufaddala, zile karne tatu bora. Karne ya mtume, kisha karne ya masahaba baada ya mtume kufa, yani karne ya matabiina, alafu inafata karne ya ma atba'u tabiina, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, khairu nasi karni, watu bora ni wa hii karne yangu, yani zama zangu hizi, bimana masahaba zake. Kisha leo anakuja mtu anawatukana masahaba. Leo anakuja mtu anakuambia mimi naifuata tu Qur'ani, sikubali kwamba kaburini kuna adhabu. Huyu pia anakuambia mimi ni Muislamu, hafati mwenendo wa mtume na masahaba zake. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuata ambao ni wanafunzi wa masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha ambao watakaofuatia ambao ni wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Hii hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Imam Tirmidhi na Imam Ahmad na Ibn Abi Asim. Hadithi ya Ibn Mas'ud. Panaele hadithi ambayo inazoeleka kwenye ndimi za maduati, hata kwenye baadhi ya mashekhe wakisema, khairu al-quruni qarni, karne bora ni karne yangu hii. Hii hadithi kwaona watu wa hadithi wanasema kwamba la asla lahu, yani si sahihi, hii hadithi ni dhaif, haina asili katika hadithi zilizotoka kwa mtume, bi maana ni dhaif. Khairul quruni qarni, karne bora ni karne yangu, hiyo ni dhaif. Ama sahihi ni hadithi inayosema khairun nasi, watu bora qarni, ni wazama zangu hizi. Haya, ikaja kwenye nyingine athari ambayo ilipokelewa na Imam Ahmad, ya athari ya Abu Huraira.
kwa sanadi iliyokuwa hasan, iliyokuwa nzuri, hadithi ya Abu Huraira, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameulizwa, ayu nasi khair, ni watu gani waliokuwa bora? Faqala, Mtume akasema, ana wa man ma'i, mimi na yule atakayekuwa pamoja na mimi. Subhanallah, huyo ndio bora, atakaye, yani atakayekuwa pamoja na mimi, bi maana atakayekuwa pamoja na Mtume, huyo ndio bora. Thumma alladhina ala al-athar, kisha wale ambao watakuwa huko kwenye athar, bi maana watakuwa huko kwenye dalili, wanafuata kitabu na sunna, au pia hao ndio bora, wengine wanaofuatia. Thumma alladhina ala al-athar, kisha wale ambao wapo kwenye athar. Hiyo ni hadithi ya Abu Huraira, inapatikana kwa Imam Ahmad, kitabu cha pili, ukurasa wa 297, ukirudi kutazama kwenye Musnad ya Abu Huraira. Kwa hiyo kwenye hii hadithi tunaona kwamba vile watu bora, Mtume anasema alipoulizwa nani bora, watu bora ni wanani, akasema mimi na yule atakuwa yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo wewe ukijiona unafanya vitu ambavyo Mtume hajafanya, wewe sio bora, wewe sio bora. Hapa tuko tunasharehesha, kila mtu atafika na jitizama matendo yake anayoyafanya. Je, mimi kweli niko katika wale ambao Mtume kasema ni bora? Kama haumo, basi badilika, badilika kabla hujajuta. Na ndio maana tunasema, tunawauliza wale ambao wanapenda kufanya maulidi, Mtume alipoulizwa nani bora, akasema ana wa mamai, mimi na yule ambaye niko naye. Wao wanafanya maulidi, je, Mtume kaifanya? Jibu hapana. Vizuri. Thumma alladhina ala al-athar, wanaofuatia kwenye ubora ni wale ambao wako kwenye athar, wako kwenye dalili, hao ndio wabora wengine. Wao wanafanya hiyo maulidi, je, Mtume kaifanya? Hapana. Ndio maana tunakwambia maulidi sio katika mwenendo wa wema waliotangulia, haijulikani, haikufanywa kule. Kwa hiyo inabidi mtu kuitupilia mbali, fuata kile ambacho ulichofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuachia nacho, hicho ndicho cha kufuata. Sheikh akaendelea kusema, wa nisbatu ila salafi salafijun, na unasaba wa kujinasibisha kwenye neno asalafu, waliotangulia, mkiarabu utasema salafiyun. Hapa tunaingia kwenye nukta dakiq. Hii ndio nukta inasumbua watu sana, ambayo inaleta mzozo, inaleta fujo katika jamii. Salafiyun ni nisba, au ni mtu kujinasibisha kwenye neno asalafu, ambalo tumesema waliotangulia. Tukitizama neno salafiyun, ni neno liko na herufi nne, au kitaka hata tuseme herufi tano, kwa sababu shada pia ni herufi. Salafiyun, pako sini, pako lamu, pako fau, na pako yau yenye shada. Na kwenye lugha ya Kiarabu, hii yau yenye iko na shadda ambayo inakuja mwisho wa jina inakuwa imeonesha kujinasibisha kwa kitu fulani. Kama vile mfano tukisema nchi yetu inaitwa Burundi, nikitaka kusema mimi najinasibisha kwa Warundi, bi maana mimi ni Mrundi, nitasema Burundi yun, mimi ni Mrundi. Ile ye inaonesha kwamba mimi najinasibisha na hii nchi ya Burundi. Au niseme Tanzaniyun, ile yau inaonesha kwamba mimi najinasibisha kwenye nchi ya Tanzania. Ndio ile yau, kwa Kiarabu inaitwa yau nisba. Na ndio maana ukichunguza kwa imamu wetu mashuhuri ambaye ni mwanachuoni wanahau, kwenye kitabu Alfiyatu Ibn Malik, kitabu Alfiyatu Ibn Malik, hichi ni kitabu cha nahau ambacho kipo kwenye mfumo wa mashairi, katika mlango wa an-nasab, wa kujinasibisha, akasema hivi:
يا أنكايا الكرسي زاد للنسب وكل ما تليه كسره وجب. إمام ابن مالك أنا تنبيه النسب kujinasibisha. Utajuaje kwamba mtu kajinasibisha? Ya an, panakuwa pako ya u. Kayal kurusiji, kama ya u ambayo inapatikana kwenye neno alkurusiji, alkurusiju. Kwa nini ametoa mfano kwenye neno alkurusiju? Sikiliza neno gisi lilivyo. Alkursiju, mwisho pako ya u yenye shadda, na hii ye herufi ya kabla yake iko na kasra. Al-kursiju. Hapa Shekhe Ibn Malik anakuashiria kwamba yau ya kujinasibisha mbele yake, bimana kabla yake, panakuwa pako kasra. Ndio maana tumisema salafi yun. Mbele ya neno yun pako kasra. Salafi yun. Unafikia na leo kwamba hii yenye iko hapa ni yau ya kujinasibisha. Ndio maana akakwambia zadu linnasabi, imezidishwa yeye kwa ajili ya unasaba, kujinasibisha kwa kitu fulani. Hiyo ndio tunaita anisba. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwa yale ambayo Sheikh amezungumzia, kuna watu wengi ambao wanapiga vita vikali neno salafijun, au kusema fulanun salafijun, fulani ni salafi. Kuna wengi sana wanapinga hicho kitu, wanaona kwamba vile ni kitu ambacho hakifai kabisa. Ya subhanallah, jamani, twende kwanza taratibu. Twende taratibu. Kwa hawa ambao wako wanasema kwamba kusema salafiyun ni kitu ambacho hakifai, ni kitu ambacho hakifai, pana umoja mmoja miongoni mwa wanafunzi wanasoma Azhar, wanasoma Masri, akaniambiaga asalafu bimana waliotangulia walishakufa. Kwa hiyo wewe ukisema ana salafiyun bimana mimi nishaga kufa. Subhanallah. Yaani mtu anashindwa hata kuelewa hichi Kiarabu jinsi kilivyo. Tena huyo mtu anasoma Kiarabu. Huu ni musiba wallah. Kwa hiyo watu wanapiga vita vikali neno salafiyun. Eti haijuzu kusema salafiyun. Hakuna penye mtume amesema mtu aseme mimi ni salafiyun. Na watu wengine wanachukua kabisa hapo hapo, wanasema kweli kabisa hili neno halifai kweli. Hivi suala tukiuliza suala la kiakili. Tuko na madhehebu manne. Tuna madhehebu manne ambayo yanajulikana. Madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, madhehebu ya Imamu Maliki, madhehebu ya Imamu Shafi, madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Anayefuata madhehebu ya Imamu Shafi anakuambiaga, mkiswahili anakuambiaga mimi ni Mshafi, mimi ni Shafi, mimi ni Shafi. Kiweke mkiarabu sasa tusikie. Lazima utasema ana Shafiiyun. Mwisho utaweka ile ye ya kuonesha kwamba wewe unamfuata Shafi. Anayefuata madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal atakwambia mimi ni Hanbali, mimi ni Hanbali. Tuwekee mkiarabu, lazima atakwambia ana Hanbaliyun, mimi ninafuata madhehebu ya Hanbali. Anayefuata madhehebu ya Imam Maliki atakwambia mimi ni Maliki. Sawa, tuwekee hilo neno mkiarabu, atakwambia ana Malikiyun, mimi ni Maliki. Anayefuata madhehebu ya Imamu Abu Hanifa atakwambia mimi ni Hanafi. Yalla, niseme sasa mkiarabu mimi ni Hanafi. Utasema ana Hanafiyun. Sasa huku kote ana Hanafiyun, ana Shafiiyun, ana Malikiyun, ana Hanbaliyun. Hakuna mtu hata mmoja anakataa kujiita hivyo. Ila tukifika ana Salafiyun, mtu anagumka,
hili jina aliwagi mtume atafundisha mtu ajiite hivyo. Wewe mtume alikufundisha ujiite Shafi'i, mtume alikufundisha ujiite Hanafiyun, mtume alikufundisha ujiite Malikiyun, mtume alikufundisha ujiite Hambaliyun. Wapi umeatoa huku? Unalikataa neno Salafiyun, kisha huku kwenye neno lingine Hambali Shafi'iyun unakubali. Alafu kitu kingine, watu wa bid'a wote wanaopinga neno Salafiyun wako na makundi yao ambao wanayafuata wenyewe, na wanajinasibisha kwenye hayo makundi, tena bila aibu. Utamsikia mtu anakuambia ana Ash'ariyun, mimi ninafuata madhehebu ya Ash'ari. Ash'ari ni moja katika madhehebu, miongoni mwa madhehebu ambayo yamekhalifu ahlu sunna kwenye masala ya asma wa sifat. Sheikh wetu Abdul Hamidi kwenye darasa lake la aqidatul wasitiyya mambo hayo huwa anayaweka wazi sana. Sasa wewe tunakuuliza, wewe unajiita mimi ni Ash'ariyun, alafu kwa mwingine unakataa sijiiti Salafiyun eti hilo jina halijulikani. Ash'ariyun ni mtu ambaye anajinasibisha kwenye kundi la kundi ambalo limeanzishwa na mwanachuoni anaitwa al-Imamu Hasan al-Ash'ari. Hiyo ndio inaitwa Ash'ari. Sasa wewe mtu unapinga hicho kitu, kukataa mtu kujiita hivyo, lakini wewe uko unajinasibisha kwenye makundi yasiyowezekana. Unasikia mwingine anakwambia mimi ni Maturidi, hii pia ni madhehebu miongoni mwa madhehebu ya watu ambao wamekwenda kinyume na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwenye masala ya asma'u wa sifat. Yale madhehebu ya Ash'ariyya tumesema ni kundi ambalo linajinasibisha kwa Al-Hasan al-Ash'ari, sio Al-Hasan al-Ash'ari bali wanamuita Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari, wale ambao wanajinasibisha kumfuata huyo ndio anaitwa Ash'ariyya. Haya, wengine ambao wanajiita wenyewe ni Maturidi, wenyewe wanamfuata Abu Mansur al-Maturidi, wanajinasibisha kwake wenye kumfuata huyo. Sasa unasema mimi ni Maturidi juu, mimi ni Ash'ariyun. Unasikia raha kujiita hivyo, lakini neno Salafiyun unalikataa. Unaona kwamba hapana, hili neno halifai, mtume hajafundisha hilo. Mtume alikufundisha ujiite Ash'ariyun? Wala hata huyo mwenye peke Abu al-Hasan al-Ash'ari hakuwa hata zama za mtume, hata zama za masahaba hakuwa, hata zama za wanafunzi wa masahaba hakuwepo. Hata huyo mwenye peke Abu al-Mansur al-Maturidi hakuwa zama za mtume, hata zama za masahaba hakuwepo. Sasa hii inakuwa tatizo. Tizama, tumesema Salafiyun ni mtu anajinasibisha kwa kufuata wema waliotangulia, ndio Salafiyun. Ash'ariyun maana yake ni pako ile yeye kuonyesha kwamba unafuata, bimaana ni yule ambaye anamfuata, bimaana akida yake yeye anachukua itikadi yake kutoka kwa Abul Hasan al-Ash'ari. Lakini As-Salafiyu yeye anachukua akida yake kutoka kwa wema waliotangulia. Tizama hii farqu inayopatikana baina ya watu wawili. Kisha sasa na wewe una akili, tazama penye utakwenda. Je, nifate wale ambao wanajinasibisha kwa wema waliotangulia, au nifate wale ambao wanajinasibisha kwa kumfuata mtu fulani? Al-Ash'ariyu tunasema
ni mwenye kujinasibisha kwa kufata madhehebu ya Abu al-Hasan al-Ash'ari. Haya tuambi, as-salafiyu ni kujinasibisha kwa kumfata mtu gani? Jibu hapo litakosekana. Kwa hiyo, ni ile tu watu wanataka kuleta shubha mbele za watu, kuwavuruga maamuma na kuonesha kwamba vile ni kitu ambacho kizito, kitu ambacho hakiwagi, na subhanallah. Nikaja kugundua kwamba vile hawa wenye peke wenye kuipinga vita salafi ni moja kati ya mambo yafuatayo: ima hawajui al-manhaj salafi nini maana yake, au wanajua maana yake lakini wakawa ni sumul bukmun umyun, hawaoni wala wasikii na kusema haki wanashindwa kuisema, na kusema haki wanashindwa kuisema. Haya, baada ya kuona hivyo kwamba as-salafiyu ni mtu kujinasibisha kwa wema waliotangulia, japo wengi, watu wengi walipiga vita hichi kitu, haifai kufanya hicho kitu, na kuonesha kwamba vile watu wanakuja wanakuwa wanajitakasa vikali. Subhanallah, subhanallah. Hili ni tatizo jamani. Hili ni tatizo. Wanazuoni waliotutangulia wenyewe peke katika nukta hii, zipo kauli nyingi za kutoka kwao za kusikana na hicho kitu cha neno as-salafiyu. Kabla ya kuleta akwali tofauti, sikiliza shehe wetu, Sheikh Al-Albani. Muda hatuturuhusu ndo tatizo. Sheikh Al-Albani rahimahullah aliuliza swali: limadha tasammi bisalafiyya, kwa nini kujiita salafiyya, kwa nini? Ahiya da'watun hizbiyya, je salafiyya ni wito wa kikundi, am ta'ifiyya vile vile kikundi, au madhhabiyya au ni wito wa kimadhehebu fulani, am hiya firqatun jadidatun fil islam, au hiyo salafiyya ni kundi lipya ambalo limizuka ndani ya Uislamu? Hilo ndilo swala ambalo Sheikh Al-Albani ameulizwa kwenye kitabu kinaitwa Majallatul Aswala, majala namba 9, kwenye ukurasa wa 86. Hilo ndilo swala lenye Sheikh ameulizwa. Swala hili tulitoa jibu lake leo. Allah akituafikisha kwenye darasa lijalo, tutakuja kuanzia kwenye suala hili la shekhe, tuje kuona shekhe anasema nini. Na pia tutakuja kuzungumzia, maana pana video fulani fulani ambazo zimizagaa, ya mmoja katika maduati kwa huko nchi za Kenya, nimetumiwa video yake, anazungumzia kwamba shekhe Uthaimini anisema haijuzu kuitwa salafi. Akazungumzia, akaleta dalili zake, akaleta kuwali za shekhe Uthaimini. Yote hayo tutakuja kuyaona katika darasa letu hili. Allah tupatie taufiki kunako wiki ijayo insha Allah. Tutaanzana na swala hili la shekhe lililoulizwa, ili tuone jibu lake limekuwa vipi, kisha tuende kwa mashekhe wengine tupate faida zaidi. Tutakuwa hatuna budi kwa darasa letu la leo tuweze kusimamia hapa, labda kwa dakika kama chache hivyo, kwa wale masuala ambayo tutakayoweza kujibia alhamdulillah, ambayo hatutoweza tutawauliza mashehe zetu ambao tunastafidi kwao ili tupate faida zaidi. Walillahi alhamd. Tunamwomba Allah matendo yetu haya hayaweki katika mizani yetu siku ya kiyama. Pia tunamwomba Allah atupatie mwisho mwema. Subhanallah. Naona ndugu yetu anapandisha mkono na tunamalizia. Naam, karibu sasa. Abul Mansur alikuwa anajinasibisha kwenye madhhabu ya Imamu Abu Hanifa kwenye upande wa fiqhi, na pana watu ambao wamechukua akida yake, wakiwemo hata Waturuki wanafuata akida yake.
Na Allah akituafikisha tukiendelea kuona huko katika manhaji na kuifahamu manhaji ipasavyo, pana vitu ambavyo tunapaswa tuvizungumzie, kama vile watu wajue kutofautisha kati ya neno almanhaji, almadhhabu na neno kundi. Maana leo pana mtu yuko katika kundi la kibida, ukimuuliza anakuambia mimi ni mshafi. Imam Shafi na bida wapi na wapi, wanakutania wapi? Kwa hiyo inabidi yote tuje tuelewe nini maana ya neno kundi, nini maana ya neno dhehebu, manhaji maana yake nini. Yote haya tutayaona kwenye darasa zetu inshallah. Ama kuhusu mashekhe wengi wanasema kujiita salafi ni bid'a, ndio nukta ambayo tumo ndani mo sasa. Nadhani tuko tunazungumzia, tumeshazungumzia neno salafiyun, nini maana yake, nini maana yake. Ndio nukta yenye tumo emo, na bado tungaliki tunaendelea kwenye hiyo nukta hadi tuone, je, inajuzu mtu kujiita salafiyun? Kama vile mtu, kama vile mimi naamua nasema kwenye jina langu naandika Abu Aziz Umar Qasim As-Salafiyun. Je, inajuzu hicho kitu? Ndio mambo ambayo tuko tunaenda kuyaona, ndio yenye tumo ndani yake. Allah tuwafikishe kwa hilo. Naam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.